Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukata na shoka, mchezo kiwa makutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa ligi kusoka ya Tanzania bara kwa msimu wa 2022-2023, ambapo hadi hivi sasa tukua tunashuhudia vilabu mbalimbali vikizidi sana kupambana na huku vikiwa vinahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana, ikiwa ni kari ya kodabi ya kibabe sana kutokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, kati ya Yanga Sports Club zidi ya Simba Sports Club. Ni moja kati ya mechi ya kibabe sana ambapo leo hii tukiwa tunaishuhudia, basi ni mechi hii ambayo hadi hivi sasa ikiwa na ushindani mkubwa sana, na hii ikiwa ni safari ya kuweza kusaka zile alama tatu muhimu sana, ikiwepo hadi hivi sasa mara baada ya kuweza kushuhudia msimu wa ligi kuu kuweza kuanza kwa kasi kubwa sana, na tunaona ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Je, ni timu gani hasa itakayoweza kufanikiwa kuonyesha ubabe leo hii zidi ya mwenzake, kati ya Yanga Sports Club zidi ya Simba Sports Club, ikiwa ni mechi ya watani wa jadi ambapo hadi hivi sasa tunaona ikiwa imefanikiwa kuanza kwa kasi kubwa sana, lakini pia ni mechi ambayo ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana. Yote ni kutokana jinsi ambavyo kila timu imekuwa imejiandaa ili kuweza kuhakikisha kwamba inapata matokeo mazuri ili iweze kujiweka kwa nafasi nzuri hasa ya kuweza kuhakikisha kwamba inapambania ubingwa wa ligi kuu kwa msimu wenye ushindani mkubwa sana wa 2022-2023. Na yote kote tuseme kwamba tutegemee kwamba kushuhudia matokeo ya kibabe sana hasa mara baada ya dakika 90 kuweza kutamatika za mchezo huu kati ya Yanga zidi ya Simba Sports Club. Lakini ukitazama hasa takwimu zinajionyesha mechi yenye ushindani mkubwa sana, pige na kupige zimekuwa ni nyingi, lakini pia hata kosa kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana. Na tukitazama hasa kwa nafasi walizopo timu zote mbili, ambazo tukianza na wenyeji wa mchezo wa leo ni Yanga Sports Club, ambapo wanachohitaji ni kuweza kufanikiwa kupata ushindi na kingine, lakini kama watapoteza ama watasare, yote yatakuwa ni matokeo ya mpira wa miguu, lakini wanachozamelia ni kuweza kuhakikisha kwamba wanapata ushindi kwenye mechi ya leo. Lakini pia kwa upande wa Simba Sports Club nao ni hivyo hivyo, wana kiu kubwa sana ya kuweza kuhakikisha kwamba wanapata ushindi zidi ya watani wao wa jadi ambao ni Yanga, na kama watafanikiwa kupata ushindi Simba Sports Club, basi itakuwa ni vyema, lakini kama watasare ama watapoteza, yatakuwa pia ni matokeo ya mpira wa miguu. Lakini tukianza kwa haraka haraka, Yanga Sports Club hapo kwenye nafasi ya pili, wakicheza mechi tano, mechi nne wakishinda, mechi moja wakidraw, hakuna mechi hata moja iliyopoteza alama 13 walizokuwa nazo. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club nao ni hivyo hivyo, wakicheza mechi tano, nne wakishinda, mechi moja wakidraw, hakuna mechi waliopoteza alama 13 walizokuwa nazo. Na kama watafanikiwa kushinda mechi ya leo, basi itawafanya waweze kuwa na alama takriban 16. Lakini pia kwa Yanga nao hivyo hivyo, kama watashinda leo hii watakuwa na alama takriban 16. Tofauti ni magoli tu. Simba wana magoli 11 ya kufungwa mawili, ambapo magoli 9 ya faida. Lakini Yanga magoli 11 ya kufunga, manne ya kufungwa, magoli 7 ya faida. Na hii basi ukitazama hapo unajionyesha kabisa mechi ni ya ushindani, ambapo kila timu ikiwa inahitaji kuweza kufanikiwa kupata matokeo mazuri. Endelea kuwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni, kwa herini, bye. Kibwa Online TV ni chaguo la wengi.